Ni aje? Hello. Hey. Ni aje? Poa sana, ni aje? Fiti sana. Poa sana. Mimi nafanya kazi na Konnect Wi-Fi. Nimekaa mimi building yenu kuona internet. Iko na issue kidogo. Lakini sijasikia tenants wakilalamika ina like one month. Sijasikia wakilalamika. Okay, so unaona sisi wanga tuna monitor from the back end. Sasa tunaichua building ina BFI. Tunaona iko up and down. So tunajaribu na kuja kucheck and there's a stabilized net. Okay. Stable. Ni sawa basi, nyinyi mnajua maneno. Haidhuru wewe ingia, lakini usikae sana. Mimi unaona niko kibarua. Okay, sawa. Fresh bro. Sawa. Haya. Sikawie. Ndio basi. Take defend. Counter. Defend, msifungue. Rashford. Simba. This can't be happening, man. Sawa. Niko sawa. Acha ni umemalizia? Iko namna gani? Ndio naenda kuona hii kitu ni mbaya. Kuna kitu ilikuwa na shida? Ni sawa. Narudi na kamkucheck. Okay, sawa. Yes, chairman. Nzuri sana bana. Niaje? Niambie bana. Siku mingi. Karibu. Umepotea sana. Naona huku mko huku nyinyi wote. Wote kivipi? Si kuna mwenzenu kijana mfupi hivi mweusi, alafu akaona shatu kama ametoka hapa sai. Amekuwa hapa na akaingia na sijui nini amebeba, amesema ndio iko na shida na amesema anarekebisha arudi. Ndio tumeona neti imeanguka. Sasa nikakuja kuangalia. Sasa basi umechelewa. Jua jamaa amekuwa hapa tu saa hii. Na akona t-shirt kama hii. Kijana mfupi hivi mweusi. Akona ndevu. Kwa sababu huyo sasa kama mwenzetu. Na alikuonesha tag? Hapana, niliona tu t-shirt nikajua tu na akanieleza nyinyi mnaweza ona mkuu huko neti iko na shida. Umruhusu aingie, anafaa kuonesha hii ni tag ya kazi. So unafaa uhakikishe akona hii. Kama unataka confirmation, unaweza piga hiyo namba yetu ya ofisi 01 888 666. Hivyo. Ukipiga hiyo namba unaweza confirm jina yake na kama anakuonyesha hiyo name tag, unaweza confirm na ofisi kama ni jina sahihi.